And then I think kanisa imekuwa overlooked. Watu wamekataa sana kufuatilia kwa sababu wachungaji kuna wale wamekuwa na hiyo mambo mbaya mengi ya kupotesha watu wengi. So naweza sema ya kwamba because of that lie which has been happening in the church, maaskari ni kama wamechoka. But nashukuru Mungu ya kwamba saizi wameanza kusikiza. Nimeona wazazi ambao wanatestify wanasema walikuwa wanaenda mpaka wanafika maofisi ya president. Na wako wanapata mtu wa kuambia. Juu president huwezi ingia kwake tu. Kuna kanuni na kuna maaskari kila mahali. But I think if you are not able to be listened by the police, polisi hawajakusikiliza. Umepeleka kwa Koome hajakusikiliza. Umepeleka kwa nani hajakusikiliza. Nadhani kuna social media. Social media ambayo ukiongea utasikizwa na watu watakuona.